Kwa mapastors wapate nafasi ya kuendesha mambo yao na ikuwe a professional outfit ambayo itawasaidia leo na kesho. Mnanielewa? Hizi masako kama hii yenu katika taifa letu la Kenya, mmesikia sako imekusanya pesa Kenya hii bilioni 500 iko katika njia ya SACCOS. And that is how, as government, we want to mobilize local resources for matters development. Kwa sababu kuna mahali tutachukua mkopo, kuna mahali tutamobilize using taxes, pesa ya serikali, ushuru. Kuna mahali tutamobilize using sako kama hii, cooperative movement, ambayo itamobilize resources ili tuweze kushughulikia mahitaji yetu ya kimaendeleo. Kwa sababu hatuwezi kushughulikia mahitaji yetu yote ya kimaendeleo aidha kupitia mikopo ambayo tunapata ama kupitia ushuru ambao tunachukua. Pia resources ziko kati ya wananchi, kama hii ya sako itatusaidia pia kufikia malengo yetu ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Hiyo mpango ambayo mnatusikia katika Big Four, mambo ya kilimo, mambo ya housing, mobilizing local resources, ndio itatusaidia kufikia mambo haya. And I want the Africa Divine Church to be part of the economic development of the Republic of Kenya. Mimi nataka ifike siku isemekane wale clergy wa kanisa la Divine wamejipanga vizuri sana, wacha tuende tusome kutoka kwao. Ninyi mnanielewa? Na tuko na officers wa serikali wa kutoka ofisi ya cooperative, tuko na wao Nairobi, tuko na wao Vihiga, tuko na wao sehemu zote ambazo mnatoka. Mutaketi chini kwanza, officials watasomeshwa vizuri, waambiwe hii kazi inaendeshwa namna hii. Kila mtu ambaye ni member atakuwa anatoa shilingi 100 ama sijui shilingi 200 ama ile mtakubaliana kila mwezi. Alafu baadaye unaweza kwenda kuchukua mkopo namna hii, unaweza kwenda kuchukua mkopo namna hii. Mujiendeleshe mambo yenu ya kiuchumi, ndio mambo yenu, maisha yenu iweze kubadilika wakati mnashughulikia sisi kwa mambo ya kiroho. Na kwa sababu nyinyi mnatuombea mpaka tukakuwa serikali, mnaweza kukosa kujiombea mpaka hii sako yenu ifaulu? Itawashinda? Eh? Shetani akijaribu kufika hapo karibu, si mnamwambia riswa? Ama namna gani? Si mlituambia hapa? Mambo ni namna hiyo. Na niliona ni vizuri nifanye hivyo, kwa sababu pia nimefanya kwa makanisa mengine kuwasaidia kwa njia hii, ili viongozi wetu wa dini pia na wao wasiwe wanawachwa nyuma. Kila wakati tunawashughulikia tu kama watu, lakini tunakosa kutambua kwamba hawa pia ni Wakenya na pia ni wenzetu na wako na mahitaji kama Wakenya wale wengine. Tunamna hiyo jameni?